Yes.
Sikieni pande. Jiwe hili ni utatu wa Roho Mtakatifu. Endelea kunyosha. Jiwe hili ni utatu wa Roho Mtakatifu. Ndio maana unaona kwenye Zaburi. Hii ni agano la kale. Kwenye agano la kale Mungu anajitokeza. Anaandika. Jiwe lokataliwa na waasi limekuwa jiwe kuu la wapi? Jiwe kuu la wapi? La pembeni. Ukienda kwenye Mathayo, mwanzo tu tunaanza na agano jipya. Yesu anaprofesai. Jiwe lilokataliwa na waasi limekuwa jiwe kuu la wapi? La pembeni. Ukienda kwenye Acts of the Apostles, kwenye Matendo ya Mitume, mitume wenyewe wanalitabiri ili jiwe. Yes. Jiwe lilokataliwa na waasi limekuwa jiwe kuu. Yes. La pembeni. Nasema lazima uwe mkuu katika jina la Yesu. Na kwa Yesu. Nasema mahitaji yako yajibiwe. Napokea kwa jina la Yesu. Mapambano yajibiwe. Napokea kwa jina la Yesu. Sema ee Mungu. Ee Mungu. Mmiliki wa hiki kichwa. Mmiliki wa hiki kichwa. Lazima pokee majibu. Lazima pokee majibu. Sema nafungua milango ya majibu. Nafungua milango ya majibu. Omba fungua milango ya majibu. Nafungua milango ya majibu. Nafungua. Naifungua leo. Naifungua leo. Naifungua leo. Usiabudu mtu tena. Kama yes. Makosa uliyafanya usirudie tena. Yes, yes. Akwambia siku ziki sifanye nini, mwambie niache, isitoshe labda nitakuzika wewe. Yes, nakufundisha kama mama yako wa kiroho. Yes, nakufundisha kama nabii wako. Yes. Usiabudu mtu tena. Yes. Wangapi mmenielewa? Yes. Funga namna hii. Hayo mahitaji naona unajibiwa. Asante. Kwa kadri unapopepea ndivyo naambia matatizo bye bye. Asante. Ndivyo matatizo bye bye. Ndivyo mikosi bye bye. Yes sir. Ndivyo shida bye bye. Yes sir. Sana bye bye. Bye bye. Professor, professor, professor. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Revelation. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Every sickness. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Mama kesho. Bye bye. Mungu. Ukiabudu ya magari yako yataishia njiani. Ukiabudu kitu chochote, yani jua kitu chochote unachokiogopa juu na kiabudu. Jua? Unakiabudu. Mungu ataviondoa. Mungu ana nguvu sana. Alikosana na Daudi kwa kitu kidogo sana. Lakini siri ya utawaji na kurudi ilimfanya Daudi arudi mikononi mwa Mungu. Akamwambia Launa, sinunua hichi kiwanja halinipi bure. Nanunua. Pepea mwambie Mungu. Pepea. Mungu. Ee Mungu. Ee Mungu. Ee Mungu. Ee Mungu. Nifanyie sadaka. Nifanyie sadaka. Nikutukuze wewe. Nikutukuze wewe. Katika hali ninazopitia. Katika hali ninazopitia. Omba mwambie Mungu nifanyie sadaka. Baba nifanyie sadaka. Nifanyie sadaka. Nifanyie sadaka. Katika hali ninazopitia. Nifanyie sadaka. Mungu nikutukuze wewe. Nikutukuze wewe Baba. Nikutukuze wewe Baba. Nikutukuze wewe. Nifanyie sadaka leo. Nifanyie sadaka. Nifanyie sadaka leo. Kuna mtu kichwa kinakukata sana. Inakuwa kama mshipo na kuchoma. Sehemu hizi hapa, huu ni mkono wangu wa kushoto. Adui upenda sana kupita sehemu hizi. Kimbia haraka sana. Kimbia haraka sana, simama hapo katikati. Lion of Judah, my trust is in you. Lion of Judah, my trust is in you. Hakuna kama wewe, my trust is in you.
shortest zangu. Nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana. Kuwa kama Daudi. Kuwa kama Daudi. Kuijua sadaka mbele zako. Kuijua sadaka mbele zako. Kukujua wewe una wivu. Kukujua wewe una wivu. Maliza hizi kesi Bwana. Maliza hizi kesi Bwana. Maliza hizi kesi Jehova. Maliza hizi kesi Jehova. Sema ee Mungu. Ee Mungu. Niongoze kwa njia zako. Niongoze kwa njia zako. Nisikose sheria zako. Nisikose sheria zako. Omba kataa kukosea sheria za Mungu. Kataa. Niongoze kwa njia zako Bwana. Ee Mungu niongoze kwa njia zako. Njia zako Bwana. Yes, Lord.